Okay, basi ngoja nielezee. Kuna mtu ameuliza kwa swala la natural, flat na sharp. Okay, kwa software ninayotumia ku display keys nimeseti hizi noti nyeusi zionyeshe sharp. Sawa. Kwa hiyo naweza nika change settings kwa kuzifanya zionyeshe flat, lakini haiwezi kaonyesha zote. Sawa. Mfano hapo inaonyesha flat. Sawa. Kwa hiyo ninapoanza na neno sharp tuseme. Mfano this is C, tumesema noti yote nyeusi iliyoko kulia kwa juu. Sasa hapa inaonyesha D flat kwa sababu nimeset kwenye hii software kwamba hizo noti nyeusi zitambulike kwa jina la flat. So hapo nimebadilisha. Kwa hiyo tunaona hiyo inatambulika kama C sharp. So noti yote nyeusi nikiwa F, F sharp. Nikiwa G, G sharp. Sawa. Lakini pia nikiset kwa maana ya flat, tukija kwenye tafsiri ya flat, nikaset kwenye hii software ninayotumia noti nyeusi zitambulike kama flat. So unaona nikiwa D. Sawa, tumesema hii ni C D. Kwa hiyo nikishuka kushoto, noti nyeusi iliyoko kushoto kwa D nyeusi ni inatambulika kama D flat. Kwa hii noti moja ndio tunakuja kwenye point ya enharmonic equivalent. Ni kwamba hii noti moja ina sauti hiyo moja, ina toni hii, lakini ina majina mawili. Naweza nikaita C sharp kwa kulifaa kutoka hapa kwenye C kuja hapa. Sawa, kwa hiyo nikiangalia kutoka C kuja hapa hii nitaita C sharp. Lakini kilifaa kutoka D kurudi nyuma, hii nitaita D flat. Kwa hiyo nadhani nimejibu maswali mawili hapo kuhusu flat na sharp pamoja na enharmonic equivalent. Sawa. Lakini pia swala lingine ni la natural. Natural tulisema noti ikiwa sio sharp wala sio flat inaitwa natural. Kwa hiyo hizi zote nyeupe, hizi zote nyeupe tunaziita natural. Mfano hii inaitwa C natural, G natural, C natural, B natural, kwa sababu sio sharp wala sio flat. Sawa. Swali lingine lilikuwa kwa habari ya mambo hayo ya double flat. Hilo nitalimalizia kwa issue ya sharp 2, sijui mara unasikia flat 7. Sasa tutaangalia kwenye somo ambalo tutasoma kesho. Ni kwamba hizi noti zinapewa namba kwenye kinanda. Sawa. Kuna namna tunazipa namba. Namba 1, 2, 3, 4 inategemea mpaka 13. Tunatumia namba 1 hadi 13 kwenye ugawaji wa namba kwenye noti. Sawa. Kwa hiyo mfano tukichukulia C major scale ambayo tutasoma sasa kesho. Sawa, tukisema hii ni namba 1, 2, 3. Sasa nikisema 1, 2 alafu nikasema flat 2, maana yake hii 2 ninaitakiwa ni flat. Sawa, kuflat tulisema ni nyuma ya, kurudisha nyuma. Kwa mfano ilikuwa ni D, D flat. Kwa hiyo nikisema this is 1, 1, 2, alafu nikasema flat 2, maana yake ni noti ya nyuma yake. Au nikisema 1, 2, 3, nikasema flat 3 au flat 3, maana yake nimeflat namba 3, nimeiflat, nimeishusha. Au unasikia sharp 4 au sharp 5, maana yake 1, 2, 3, 4, 5, then hii 5 nikaisharp. Sawa. Kwa hiyo ni hivyo, hiyo concept ya sharp 2 labda flat 7. Kwa hiyo 1 2 3 4 5 6 7. Kwa hiyo hii 7 na hii flat ndio hiyo concept ya flat 7. Kwa hiyo jina la hii noti inaendelea kubaki ni B flat. Lakini ni noti ya hii noti ya 7 kwenye C nimeishusha. Ndio maana ya kui flat, ndio maana unasikia wanasema flat 7 au flat 6, vitu kama hivyo. Double sharp na double flat. Sasa hii iko hivi. Mfano tunasema kwenye mfano hii kodi inaitwa C diminished 7th. Tutasoma. Sawa, nataka tunieleze hiyo concept ya double sharp na double flat. Tunasema hivi, tunasema kwamba kwenye kuipa kodi jina noti moja moja, tunaangalia kwenye kitu tunaita generic property ya kugawa majina. Sawa.
kwenye ugawaji wa majina. Mfano hii si inaitwa C. Kwa mfano hii kodi nimeshika C, E flat, G flat, na hii noti ya mwisho inaitwa B double flat. Sasa nataka nielezee hapo. Sawa, iko hivi. Tunapotoa majina kwenye noti, tuna consider kitu hichi kwamba ni lazima ukitoka noti moja kuipa jina kwenda noti nyingine, lazima kuwe na interval ya noti tatu katikati. Mfano hii ni C. Noti ya pili kwenye hii kodi ni hapa noti ambayo ni E flat. Kwa hiyo nikitoka C na luka hapa kuna D na kuna E. Kwa hiyo hii noti hapa ili niipe jina ni lazima nitatumia aina flani ya E ambayo sasa ndo nitajikuta naiita E flat. Kwa hiyo hii noti hapa siwezi kuita D sharp, siwezi kuita D sharp, nitaita E flat. Kwa sababu hiyo generic property ya kugawa majina ni lazima uconsider kwamba katikati ya noti na noti lazima kuwe na herufi tatu za alphabet. Kwa hiyo nikitoka hapa mpaka hapa maana yake nimetumia C, D na E. Sasa hii lazima niite E flat. Sawa. Nakuja noti hii hapa kwenye kodi yetu, nakuja noti hii. Sawa. Na hii nitaangalia tena. Kwa hiyo nimeshafika E. Nikitotoka E ambayo kwenye E tumetumia E flat, sawa, kuipa hii hapa. Tuna E, F, G. Kwa hiyo hii hapa ni lazima iwe certain kind of G. Lazima iwe ni G aina flat. Kwa hiyo nitaita ni G flat. Sawa, kwa sababu ni G hapa ni mei flat. Kwa hiyo hapa nina C, E flat na G flat. Sasa hii hapa noti ya mwisho. Tushafika G, si ndio? Tuko hapa. Tumetumia G hapa. Kwa hiyo tuko G. Alafu noti yetu ya mwisho kwenye hii kodi ni A. Sasa uwezi ona hapa kuna herufi tu mbili, G na A. Kwa hiyo hii noti lazima iwe na B, aina fulani ya B. Sawa, hii noti. Sijui kama nimeeleweka hapo. Tunatumia herufi tatu tatu katikati ya noti hadi noti. Kwa hiyo hadi hapa tushatumia G. Kwa hiyo tuna G, A. Sasa hatuwezi tukaishia hapa. Lazima tuipe jina hii kutokana na herufi ya tatu kwenye ile generic property. Ambayo herufi ya tatu ni nani? Ni B sasa. Kwa hiyo hapa B tutamtumia B. Kwa hiyo B ataflatiwa mara ya kwanza, tutapata B flat. Ataflatiwa mara ya pili, tutapata B double flat. Sijui kama nimeeleweka. Kwa hiyo hii kodi ina noti zifuatazo. Ina C, E flat, G flat pamoja na B double flat. Kwa hiyo mambo ya double flat na nini yanapatikana kwa njia hiyo. So nadhani nimeeleweka.